leo bwana. Sasa barizi hapa nje kidogo. Maisha ni magumu. Japo kazi ni kazi. Kama ndio ndio nakuja. Nimeangukia. Leo lazima nikulie mundo. Hey babe. Madam ametoka. Kesho kwa nyumba. Sawa, ndio hapo. Najenga soja kimbao. Naingia na mada nikitoka. Kwa iko nini? Hiki kisocha. Soja. Yeah. Niaje unafunga funga? Kwani nini? Kwezi nikotea. Hujasikia kuna hiyo kitu? Nini hiyo yenyewe? Wewe ndio mgeni hujajua? Kuna mtu nataka nini? Unaitwa nani? Mimi naitwa Mnati. Okay, mimi naitwa Tony. Na kademu hizo kwa form 3 lakini nataka nikuchenge kimbao. Mbao. Ni mada alafu tuone. Ngoja nisubiri hapo. Sasa nikupe hiyo kimbao. Ngoja. Hii corona bwana, watu wanaleta corona. Corona leo imekuja live. Corona imekuja live. Hii ni PPE, personal protective equipment. Corona